Leo tuna mrembo wetu hapa Helena ambaye atakuwa model wetu na tutaanza kumcrochet, lakini kabla ya hapo tungependa muangalie kwanza pattern ambayo tunapendelea kwa ajili ya mtindo wa crochet. Ni muhimu sana kitu cha kwanza kwamba hapa nyuma nywele yote ziwe flat, zisiwe hazijatuna kama mnavyoona, na mnahakikisha kwamba mistari inatokea from the perimeter ya kichwa. Huwa inasaidia sana crochet kukaa vizuri. Mistari isiwe mikubwa, iwe membamba ili kuallow nywele installation iwe iko sehemu zote. Na pia msisahau kwamba kuna way hapa katikati ambayo kwa kawaida mistari hii inabidi iwe karibu sana to each other ili way iwe natural na iwe nzuri. Siwe karibu sana mpaka ifiche isiwepo, lakini kuwe kuna njia, lakini kwa mistari hapa iwe inakuwa membamba zaidi. So kwa kuanza tuna prefer kuanzia nyuma kwenye crochet ili mteja nywele zake zisikatike. Sio vizuri kusuka hivi vimalaika, kwa hiyo huwa tunaviachaga nje ili visikatike, na pia saa nyingine vinapendeza unapovilaza na edge control ili kutengeneza baby hairs. Kama mnavyoona, msikaze sana ashindwe kulala usiku, lakini iwe tu kawaida. Tayari kabisa na nywele zetu ambazo zimekwisha chambuliwa, bunda 2 kwa ajili ya crochet. Rangi ni nyeusi only 1B, na tuna crochet 2 zenye size tofauti. Hii kwa ajili ya kuingiza nywele karibu na uso au perimeter, na hii sindano kubwa kwa ajili ya kucrochet kwa huku nyuma na katikati, eneo lingine la nywele lote, na hii inakuwa ni just kwenye mzunguko wa kichwa na kwenye way pia vile vile. Kwa kwanza tutachukua sindano ndogo na nitachukua nywele kama hii na tutaanza huku nyuma. Kwa huku nyuma huwa napendelea kupeleka sindano kuangalia chini, tunavuta. Badala ya kuingiza nywele 2 nitaingiza nywele 1 tu, nitafunga, na badala ya hapo nina split hii katikati na kufunga. Nitachukua tena nywele nyingine upande huu huku, nitaingiza kuangalia chini mpaka hapo. Nitachukua nywele, nitaingiza kwenye sindano, nitafunga sindano, nitavuta nywele ndani ya nywele, nitachukua hichi ki loop, nitachukua nywele ya upande huku moja, nitaivuta, nitafunga, nitaikaza. Baada ya hapo nitachukua hii nywele ambayo nimeivutia upande huku, nitaigawanya mara 2, nitafunga kifundo cha kwanza na kifundo cha pili na kukikaza. Na unapokaza unahakikisha hauvuti nywele yote, unakaza tu nywele. Baada ya hapo inaonekana hivyo. So nitafanya hivyo kwenye perimeter yote ili kwamba mteja anapobana nywele yake ikae neat. Na kwa nywele pia za upande wa huku kwenye perimeter unabidi uchambue ndogo nyembamba zaidi ili kwanza usimalize nywele zako zote, na pili ili usiweke uzito sana kwenye nywele za pembeni, kwani ndio hizo huwa zinakuaga zinakatika mara nyingi. Kawaida nafanya ear to ear kwanza, ndipo nitajaza sehemu cha juu, kisha nitamalizia huku na kujaza sehemu cha juu kilichobaki. The goal ni kwamba nywele zote upande wa perimeter, yani huku pembezoni mwote, huwe kuna hii method. Kama mnavyoona tumesha install ear to ear. Ukinyanyua kama mnavyoona huku nyuma, it looks way more natural, na tutakapomaliza na kuzitiz kama mnavyoona zitakuwa very good. Kwa hiyo sasa tunaanza kuweka huku nywele. Rule of thumb is weka nywele kila mahali, in the sense kwamba huku nyuma usije ukaacha alafu kajaza huku mbele.
So kila baada ya kisehemu kidogo unaweka nywele. Hii itasaidia hata unavyoziachia nywele zinakuwa hazionekani kama zina matabaka au zina ngazi. Huku ni tofauti kidogo. Tutaingiza sindano mara moja, tutaingiza nywele upande mwingine, na kisha baada ya hapo nitaisokota hii nywele mara mbili upande huku. Nitaingiza hizi nywele zote upande wa kwanza, nitafunga, nitaingiza mara ya pili, nitafunga, nitaingiza mara ya tatu, nitafunga, nitaingiza mara ya nne, nitafunga, nitaingiza mara ya tano, na baada ya hapo kama mnavyoona nitavuta mpaka huko chini hivyo. Hii inasaidia kwa sababu nywele inateleza sana, fundo kisitoke. Baada ya hapo split tena hii nywele katikati na kukaza hapo kukisekiwa zaidi. So tukishafika maeneo ya hapa, kwa mimi personally kuna kitu napendelea kufanya, na hivyo nabadilisha format ya kusuka, nafanya tena kama ya huku nyuma. Sema itakuwa ni ya kufunika. Kwa hiyo kwa mfano nitavuta kama kawaida mara mbili, nitavuta nywele moja na nitaacha nywele ambayo iko fluffy zaidi upande wa juu ili kufunika hizi hekaheka za hapa. So hiyo ikishuka itashuka hivyo, na nitafanya, utaona ninavyofanya. So kama unavyoona tunaenda tukifunika vinavyoendelea huku undercover. Eneo ya huku nitafanya kama nilivyofanya huku nyuma kwa huu mstari wote, na nitachukua nywele nyembamba zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama nilikuwa nimechambua nene kidogo, nitazigawanya ili nipate nywele nyembamba zaidi za kusuka hivyo. Ukiona nywele imegonda kama hivi, usianze kuitoa, badala yake chukua mkasi, kata. Always work na mkasi because inakuwa a mess ukijaribu kuforce mwenyewe. Kwa mbele nitaingiza sindano nyembamba, nitaingiza nywele, nitaivuta, nitaingiza nywele moja, hii moja nitaiacha huko mbele, hii hapa nitaikaza, nitarudia tena kuikaza. Kwa ukifanya hivi kama mnavyoona, it creates a natural hairline. Hapa tumefika kwenye way, na nilichofanya ni kwamba nimefunga hizi njia mbili ili kupafupisha, na kisha tunaanza kuweka ile njia yetu ya invisible method, ambayo ni unaleta nywele moja tu kupitisha kwenye hichi kifundo, unaacha hii nyingine ya juu na unaifunga na kuisekiwa kuhakikisha kwamba haita slide. So kama mnavyoona tumemaliza installation, na kikubwa ni kwamba ni muhimu hii way ikae vizuri
ya kwamba pafungwe na kuwe kuna nywele zinazoangukia nyuma, na kinachofuata ni kuhakikisha kwamba hana mapengo mahali popote. Na kila mahali nywele zimekuwa installed vizuri na zimejaa vizuri. Kwa hivyo kinachofuata sasa ni tutaanza kuzi spray ili tuanze kuzifanyia kazi na kumalizia kufanya finishing. So tutachukua tena ile detangling spray tuliyotumia kuchambulia na tutaloanisha nywele zote tena. Nakumbuka hii spray inakuwa ni kwa juu, sio kwamba maji yanafika hadi ndani ya nywele yake. Unavopulizia hivi, unaweza ukawa unapitisha kidole chako hivi kunyoosha mawimbi. Cha muhimu tu maji yasifike usoni, sababu kuna wengine huwezi jua allergy na some product. Ile zinapopelea ni vizuri ujue na uongeze, usiziache hivyo hivyo, kwa maana nywele za crochet muda unavyozidi kwenda huwa zinanywea. Kwa hiyo zinaponywea, kama kuna magap mahali na maanisha yanakuwa yanaonekana. Kwa kama hapa ninaona hapa kidogo nywele yake ilikuwa inaonekana, so nitaongezea. So baada ya hapo tutaanza kukata, na cha msingi ni kwamba kwanza kabisa nywele zinabidi ziwe zina shape. So tunaanza kwanza kutoa, na kisha baada hapo nilikuwa napenda kuanzia huku mbele na kumuuliza kwanza anapenda shape gani ya nywele. Watu wengi wanafurahiaga length ya shoulder length. Kwa huku mbele mkasi tu kuinamishia chini. Mara nyingi kama namna yako ya kuchambua ulizidumbukiza nywele zote kwenye kopo, mara nyingi huwa unazikuta bado zina unyevu, bado ziko wet, which inakuwa ni rahisi zaidi kutrim. Lakini kama nikiwa hivi, namaanisha kama nilichambua kutumia kuspray, namaanisha kila baada ya muda maji atakapokauka napendelea kupuliza ili nione urefu sahihi, au sehemu ambazo sijafanya vizuri. Haswa kama una salon, nadhani hiyo inakuwa inarahisisha mambo zaidi, lakini pia this method ni nzuri. Tungependa tumpe ngazi kidogo. Unaweza ukaanzia kukatia hapa kwenye jicho, unaweza ukaanzia kwenye jaw kwa wale ambao wana jaw kubwa zaidi au pana zaidi, au iliyo katikati zaidi kwa mtu mwenye sura ndefu. Unaweza kuanzia hapa. So kuna namna nyingi ya kuzi style nywele hizo wakati wa kutrim. Kisha tunaweka tu edge control. Ushamaliza kutrim na nywele zimekaa vizuri. Na vimalaika huwa kama unataka vionekane natural, ni vizuri vianzie juu, yani uvipelekee huku kwenye nywele. Kama mnavyoona model wetu yuko tayari hapa kabisa, ameshapendeza. Na kitip kidogo ni kwamba ukiona kwamba nywele zinakuja sana usoni, hasa ile siku baada ya kusuka, unachofanya ni kwamba unanyanyua hizi nywele za kwenye way, utaleta the bulk of the hair huku nyuma, utazipin. Utakachotokea ni kwamba sasa nywele inakuwa haionekani kwamba imezidi sana. Na ukitaka unaweza pia ukafanya hiyo mpaka chini, ukazipin tena kwa chini. Nywele zitakaporudi size yake ya kawaida, utaziondoa hizo pini.
Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, same applies na huku. Tutanyanyua nywele kidogo za juu. Utahakikisha kwamba unaleta most of them behind and utazipin hapo lightly, na sio lazima zishike huku chini, unazipin tu na chupio. Hii ni extra tip. Baada ya hapo utarudishia hizi nywele za juu the way, lakini kama unavyoona result ni kwamba nywele inakuwa inaonekana haijajaa. Baada ya siku 2 unavyozidi kulala na kuamka, nywele yako inazidi kunywea na inakuwa nzuri zaidi, mawimbi yanavyoanza kujikusanya sasa baada ya kuchambua. Tumefikia mwisho tutorial yetu. I hope umejifunza kitu. Unaweza ukaacha comments katika comment section yetu na tutajibu. Pia unaweza ukapata nywele zetu katika ofisi yetu iliyoko Tankibovu, Mbezi Beach. Pia ukiangalia kwenye bio yetu tumeorodhesha sehemu zote unazoweza kupata nywele zetu. Usisahau kulike, kusubscribe, na tutaonana tena katika tutorial nyingine. Unaweza kaangalia jinsi tulivyochambua nywele hizi hapa juu. Asanteni na kwaherini.